Makambi mtaa wa Nyamanoro mwaka 2021. Makambi mtaa wa Nyamanoro mwaka 2021. Hilo ndio neno kuu katika mikutano hii. Nitakwenda na ujumbe wa saa ya hukumu. Jana tulikuwa tunaona chana kama wa leo, tuliona ujumbe wa saa ya hukumu unatokea wapi hasa. Tukaona ndio mzigo wa kitabu cha Danieli na Ufunuo. Na tulisoma tukaona ni kweli ndio mzigo ndiye kiini cha Danieli na Ufunuo. Lakini ndio kiini pia cha Biblia. Mungu ametaka wewe na mimi tuweze kujua. Jioni tukaona hiyo saa ya hukumu. Maana kama tutakwenda na ujumbe wa saa ya hukumu, kwa hiyo kwa tunaangalia saa ya hukumu, tukaifuatilia hiyo saa ya hukumu, tukaona inaanza mwaka 1844. Tulisoma Danieli, tukasoma Ufunuo, tukasoma Hesabu, tukasoma Ezekieli, yakatusaidia kufahamu. Tukagundua tunaishi wakati wa saa ya hukumu. Kwa hivyo wewe na mimi tuko ndani ya wakati huo. Leo tunasogea mbele kwamba tunakwenda na ujumbe wa saa ya hukumu. Hiyo kuhukumu inavyotajwa katika Biblia inamaanisha utakaso. Na sasa mchana huu wa leo tutaona sehemu ya kwanza ya somo hili. Utakaso na wakati wa mwisho. Utakaso na wakati wa nini? Utakaso na wakati wa nini? Wa mwisho. Hii ni sehemu ya kwanza ya somo hili. Kwa sababu anaposema mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Hiyo saa ya hukumu tutaisikiliza inamaanisha nini hasa, ili tuweze kufahamu kwamba utakaso uko ndani ya wakati wa mwisho. Tunahitaji kuona maneno hayo mawili yanavyohusiana na saa ya hukumu, kwa kuwa hicho ndicho tunachohitaji kukielewa, ndicho tunachohitaji kukipeleka, kwamba nitakwenda na ujumbe wa saa ya hukumu. Kwa hiyo ni lazima tufahamu. Na leo baada ya kuona jana kwamba unaposikia katika Danieli 2 mstari wa 44 jiwe linachongwa bila kazi ya mikono, na tukaona ufafanuzi wake ile sura ya 7 mstari ule wa 10, wa 9, 13 na 14, lile jiwe linaelezewa ni hukumu inawekwa. Mzee wa siku anaketi, vitabu vinafunguliwa,
Na mmoja mfano wa mwanadamu akamkaribia, hukumu ikafanyika, utawala wote wa yule mnyama wa kutisha, ile pembe yenye mdomo, yale macho, ikaondolewa. Tukaona utawala wake unaondolewa na hukumu inayofanywa na mzee wa siku. Lakini tukaona ufafanuzi wake tena katika ile Danieli sura ya 8 mstari wa 20, sura ya 8 mstari wa 25. Hapa tunaona ataifikiria mwisho, na lugha inayotumika inasema atavunjika bila kazi ya mikono. Maana yake inafanywa na mzee wa siku, sio kazi ya mwanadamu. Mwanadamu hawezi kuzuia mamlaka ya pembe ndogo. Mwanadamu wala serikali za dunia haziwezi kukinzana na mwendo wa mamlaka za dunia zilizoungana na dini ambayo itakuja duniani. Ila atavunjika bila kazi ya mikono. Ndio lile jiwe lililochongwa bila kazi ya mikono. Lakini tukaona pia katika ile Danieli sura ya 11 na ule mstari wa 45, ataifikiria ajali yake mwenyewe, wala hakuna atakayemsaidia. Tukaona hiyo ni nini basi? Hiyo tukaona Mikaeli atasimama, jemadari mkuu. Danieli 12 mstari wa kwanza, anaitwa Mikaeli. Kwa hivyo ukianzia hapo ukasafiri, utagundua ya kwamba kitabu cha Danieli kinazungumzia habari za Yesu na atakavyoitimisha pambano kuu. Pambano kuu kwa mkutadha wa Danieli na Ufunuo ni ilipo ili Kristo ashinde, linamtaja kama mshindi. Na sasa unahitaji kuweza kuona, tulipoangalia zile siku 2300 tukaona patakatifu patatakaswa. Na leo tunahitaji kuanzia hapo. Hiyo lugha patakatifu patatakaswa ambayo imetajwa na Danieli ni hukumu inawekwa. Kumbe inahusu utakaso. Soma tena Danieli sura ya 8 na ule mstari wa 14 hata mstari wa 17. Neno la Mungu linasema. Nasema, akamwambia, ndio, hata nyakati za jioni na asubuhi 2300. Naam. Ndipo patakatifu patakapotakaswa. Ndio. Ikawa mimi, yeye Danieli. Naam, mimi Daniel. Aha. Nilipoona hayo maono. Nalitafuta kuyafahamu. Nikatafuta niyafahamu. Natazama. Alisimama mbele yangu mmoja mfano wa mwanadamu. Huyo msikilize vizuri huyo. Na ninaomba msikilize wapendwa. Unajua anayemfahamisha Danieli maono haya, sikiliza anachosema. Alikuja mmoja aliye mfano wa nani? Wa mwanadamu. Kwenye ile Danieli sura ya 7 ule mstari wa 13 na 14 inamtaja hivyo. Moja mfano wa mwanadamu. Yaani sura ya 7 inamtambulisha Yesu mwana wa Adam. Sura ya 8 inamtambulisha Yesu kama kuhani mkuu. Na lugha inayotumika katika Danieli 8:25, na yeye aliye mkuu. Kwa hiyo atashindana yeye aliye mkuu, hiyo pembe ndogo hiyo, lakini atavunjika bila kazi ya mikono. Halafu huyo Yesu anatajwa na Danieli sura ya 9 akitajwa kama nani? Ndio yule tuliyemuona, Masihi atakaye komesha dhambi. Ukianzia na mstari wa 24 mpaka mstari wa 27 unamtaja Masihi atakaye kamilisha kuondoa dhambi. Na hivyo kwa mtasari tu, sura ya 7 ni mwana wa Adamu akifanya hukumu. Sura ya 8 inakupeleka kwa kuhani mkuu, tafanya vita na yeye aliye mkuu.
Na lile neno naotaja hapo linaelezea habari za hakimu, lakini anayehusika na utakasaji. Na ndio maana anatajwa mkuu, ambayo inamaanisha kuhani mkuu. Lakini sura ya 9 inatuongezea katika yale majuma 70, inakutajia Masihi atezekae, Masihi anayejitoa kuwa kafara. Kwa lugha nyingine ni hivi, sura ya 9 inakupeleka kazi ya Yesu Kalvari. Sura ya 8 inakupeleka kazi ya Yesu patakatifu pa mbinguni. Na ile sura ya 7 inakuletea hiyo kazi ya Yesu kama kuhani mkuu. Inafanyikaje? Yuko pale mfano wa mwanadamu. Yeye aliyevaa, aliyefanyika mwili, ni kuhani mkuu, anafanya hukumu. Na sasa ndipo ile sura ya 10, 11 na 12 inakutajia Yesu Kristo kama shujaa wa vita. Lugha inayotajwa na jina ni hili, Mikaeli, jamadari mkuu. Haleluya. Yani anakutajia ujue ni mshindi wa vita. Yote inaelezea habari za Yesu. Sasa hapa huyu aliye mfano wa mwanadamu akamkaribia Danieli. Sasa sikiliza, nini Danieli alitaka ajue? Hayo maono ya habari ya siku 2300 alitaka ajue. Sasa anayekuja, sikiliza sasa. Moja mfano wa mwanadamu akafanyaje, msomaji? Nikasikia sauti ya mwanadamu katikati ya mto Ulai. Ndio. Iliyoita na kusema. Ikasema, Gabrieli, Gabrieli, mfahamishe. Upepo unakusumbua au umekuaje? Upepo. Anasema, mfahamishe mtu huyu maono haya. Gabrieli, njoo. Mfahamishe mtu huyu maono hayo. Huyo anayemuita Gabrieli ni nani? Ha? Mfano wa mwanadamu. Yule mfano wa mwanadamu ambaye Biblia inamtaja katika Danieli kwamba ni nani huyo? Huyo ndiye Mikaeli mkuu, jamadari. Lakini inamtaja ndiye Masihi aliyekufa Kalvari. Hiyo Danieli sura ya 9:24-27. Hiyo ndiye inamtaja kwamba ni kuhani mkuu katika Danieli sura ya 8 mstari ule wa 25. Kwa hiyo ndiye anayemwambia Gabrieli njoo. Kwa kuwa Danieli anahitaji kujua, nenda umfahamishe, mjulishe habari ya maono hayo. Kwa hiyo Yesu ndiye anayetoa oda, amri kwa Gabrieli, nenda ukamjulishe. Na ngoja sikiza, ndugu zangu wapendwa, kila roho inayopenda kujua habari hizi Mungu atamjulisha. Ni makosa sana kwa mtu yeyote kusema ya kwamba kitabu cha Danieli na Ufunuo hakieleweki. Kama hakieleweki, ni kwa vile wanaosoma hawataki kujua. Sababu ni hiyo tu, kwa sababu hawataki kusoma, na wakisoma hawataki kujua, na hivyo hawataelewa. Si kwa sababu Mungu hataki waelewe, ila kwa sababu hawana ile roho ya Danieli aliyetaka kujua habari ya maono hayo. Gabrieli akatumwa kwa sababu Danieli alitaka kujua. Njoo Gabrieli, mfahamishe huyu Danieli habari ya maono hayo. Twende paka mstari wa 17. Basi alipakaribia mahali niliposimama. Nami naliogopa alipokaribia. Aliogopa Danieli, yani wakati Gabrieli anakaribia, Danieli akaogopa. Nikaanguka kifudifudi. Kaanguka kifudifudi. Lakini aliniambia. Yule mtu akamwambia, Gabrieli akamwambia, "Fahamu e mwanadamu. Fahamu e mwanadamu. Kwa maana maono haya ni ya wakati wa mwisho." Haya maono ni ya wakati wa mwisho. Si unaona anamjulisha? Anamwambia Danieli, sikia, fahamu basi, haya maono ni ya wakati wa mwisho. Mwisho. Umemaliza paka mstari wa 17? Ndio. Haya maono ni ya wakati wa mwisho. Mwisho.
Na unajua wakati wa mwisho umetajwa mara tatu kwenye sura hiyo ya Danieli sura ya nane. Mara ya kwanza ni hilo fungu aliyomalizia nalo mstari wa 17. Mara ya pili wasomee mstari wa 19. Akaniambia. Huyo huyo Gabrieli akamwambiaje? Tazama nitakujulisha yatakayokuwa wakati wa mwisho. Nina mpango wa kujulisha yatakayokuwa wakati wa mwisho. Wa ghadhabu. Maana ni ya wakati wa mwisho ulioamriwa. Yaani haya maono ni ya wakati wa mwisho na umewekewa amri yatendeke wakati wa mwisho. Fungu la pili linalotaja wakati wa mwisho la tatu linalotaja wakati wa mwisho kwa sura hiyo hiyo mstari wa 23. Mstari wa 23 unasomeka hivi. Inasema na wakati wa mwisho wa ufalme wao wakosao watakapotimia. Wakati wa mwisho wa ufalme wao wakosao utakapokuwa umetimia. Mfalme mwenye uso mkali. Naam. Afahamuye mafumbo. Ndio. Atasimama. Kwa hiyo mara tatu limetajwa katika kitabu cha Danieli sura ya 8. Likatajwa mara mbili katika kitabu cha Danieli sura ya 11. Na limetajwa mstari wa 16, likatajwa mstari wa 40, wakati wa mwisho. Hiyo ni njozi ya 4. Na hii tuliyosoma ni njozi ya 3. Na hivyo hapa tunaona kitu kimoja kwamba maono ya siku 2300 yanatokea wakati wa mwisho. Sasa angalia pia inatajwa sura ya 12 ya Danieli anataja wakati wa mwisho mara mbili. Sasa hii itatusaidia kuongezea uelewa. Wapi? Soma mstari wa 4, Danieli sura ya 12. Inasema hivi. Inasema, lakini wewe Danieli. Wewe Danieli, yafunge maneno haya. Funga maneno haya. Ukakitie muhuri kitabu. Weka muhuri kwenye hicho kitabu. Hata wakati wa mwisho. Hata wakati wa mwisho. Kwa hiyo hapo tunapata dokezo kwamba yale maono ya wakati jioni na asubuhi 2300 yalitiwa muhuri. Usisahau katika Danieli 8 mstari wa 17 akatueleza hivi ni ya wakati wa mwisho. Danieli 12 mstari wa 4 unasema yaweke muhuri, yafunge, maana yamewekwa mpaka wakati wa mwisho. Sasa tunabaki tunajiuliza. Soma mstari ule wa 9, Danieli sura ya 12, kwa mara ya pili ndani ya sura hiyo wakati wa mwisho unatajwa. Akasema. Akasemaje? Enenda zako Danieli. Enda zako Danieli. Maana maneno haya yamefungwa. Haya yamefungwa na kutiwa muhuri. Unajua Danieli alitamani aingie achungulie mpaka yaelewe A mpaka Z, aanze kufanya mchanganuo. Maana akasema sikiliza Danieli, haya hayakuhusu kwa wakati wako haya. Yamefungwa Danieli. Yawekee tu muhuri, ni ya wakati wa mwisho. Hata wakati wa mwisho. Hata wakati wa mwisho. Wa nini? Wa mwisho. Hata wakati wa nini? Wa mwisho. Sasa hapa ndipo tunahitaji kuweza kujua ujumbe wa kutakaswa kwa patakatifu ni ujumbe utakaofanyika wakati wa mwisho. Hiyo lipigie mstari. Unahusu wakati wa nini? Wa mwisho. Wa mwisho. Tuko sawa? Tuko sawa? Aha. Jambo la pili ni ujumbe uliowekewa muhuri. Maana yake ni nini? Ulifungwa. Tafsiri yake ni nini? Biblia inaposema kuwekewa muhuri, ndio maana naona yule mfalme kwenye lile tundu la simba aliweka muhuri. Muhuri tutakuja kuangalia huko baadaye, lakini leo tu kwa leo ujue ya kwamba vitu vikiwekewa muhuri katika muktadha huo vinamaanisha visibuguliwe. Maana yake visifunguliwe. Ndio maana naona anaweka muhuri juu ya lile tundu la simba. Maana yake haviwezi kuchafuliwa, haviwezi kuharibiwa. Yaani Mungu huu ujumbe ameuhifadhi, ameutunza. Hakuna yeyote atakaye uchakachua. Weka muhuri mpaka wakati wa mwisho. Usiharibiwe, usifanyiwe chochote, uhifadhiwe. Lakini kuna jambo jingine la tatu litakalotusaidia.
Soma Danieli sura ya 12 na mstari wa 7. Kuna dokezo linalotueleza huu ujumbe wakati wa mwisho unaunganishwa na nini? Soma. Nami nikamsikia yule mtu aliyevikwa nguo za kitani. Aha. Aliyekuwa juu ya maji ya mto. Maji ya mto. Hapo alipoinua mkono wake wa kuume. Wa kuume. Na mkono wake wa kushoto. Na mkono wa kushoto. Kuelekea mbinguni. Ndio. Akaapa kwa yeye aliye hai milele na milele. Yeye akaapa kwake aliye hai milele na milele. Ya kwamba. Kwamba. Itakuwa wakati. Itakuwa wakati. Na nyakati mbili. Na nyakati mbili. Na nusu wakati. Na nusu wakati. Tena watakapokuwa wamekwisha kuvunja nguvu za hao watu watakatifu. Na ni baada ya kuvunja nguvu za watakatifu. Ndipo mambo hayo yote yatakapotimia. Ndipo utimilifu hayo maono utakapotimia. Hapa tunapewa dokezo muhimu sana. Tumeshajua habari ya yale maono ya siku 2300 ni ya wakati wa mwisho. Moja, mbili, yaliwekewa muhuri. Aha. Tatu, tunapewa dokezo yanahusiana baada ya wakati, nyakati ngapi tena? Mbili na nusu nini? Wakati. Tena ni baada ya watakatifu kuwa wamedhoofishwa. Sasa hii lugha hii ndio itatumulikia njia kwa wazi sana. Tunafuatilia utakaso na wakati wa mwisho. Tumeshajua maono haya yanatendeka wakati wa mwisho. Lakini tukaambiwa ni ujumbe ambao ulihifadhiwa bila kugoshiwa mpaka wakati wa mwisho. Lakini unaunganishwa na kumalizika kwa kipindi cha wakati, nyakati mbili na nusu wakati. Na ndani ya kipindi hicho watakatifu watadhoofishwa, watateswa. Sasa hii lugha kwa mara ya kwanza imetajwa katika Danieli sura ya 7 na ule mstari wa 24-25. Hebu soma hapo. Hapa nitasoma kama ilivyoandikwa. Naam. Na habari za zile pembe kumi. Zile pembe kumi katika ufalme huo. Ndio. Wataondoka wafalme kumi. Wafalme kumi. Na mwingine ataondoka baada ya hao. Aha. Naye atakuwa mbali na hao wa kwanza. Ndio. Naye atawashusha wafalme watatu. Jambo la kwanza, anashusha wafalme watatu. La pili, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu. Atatukana Mungu. Jambo la tatu, naye atawadhofisha watakatifu wake aliye juu. Lugha ile ile ya ile Danieli sura ya 12 mstari wa 7. Atapambana na watakatifu. Jambo la nne, naye ataazimu kubadili majira na sheria. Atashughulika na majira na sheria. Nao watatiwa mkononi mwake kwa wakati. Ha, wateule watatiwa mikononi kwa wakati. Na nyakati, na nyakati mbili. Na nusu wakati. Na nusu wakati. Kwa mara ya kwanza wakati, nyakati mbili, na nusu wakati vinatajwa kama kipindi cha utendaji wa pembe ndogo. Kwa sasa tutatembea nayo tu kama pembe ndogo. Tuje kuiona huko baadaye. Kwa hiyo vinahusiana na pembe ndogo, vinahusiana na mateso ya waaminio, vinahusiana na kumkufuru Mungu. Utendaji wa mamlaka ya pembe ndogo ndio umepewa wakati, nyakati mbili na nusu wakati. Ile Danieli sura ya 12 mstari wa 7 anatuongezea, yule malaika anasema hivi, ni hayo kipindi hicho kinahusiana na wakati wa mwisho. Kwa hivyo hapa kinachomulikwa, tunamulikwa vitu vifuatavyo: wakati wa mwisho na ule utendaji wake, ile pembe ndogo unakwenda kuanza baada ya wakati, nyakati mbili na nusu wakati. Na hii ni nini maana yake? Tusisahau, jana tuliambiwa neno moja, Danieli na Ufunuo ni kitabu kimoja. Cha Danieli ni cha unabii, cha Yohana ni cha Ufunuo. Na kwa sababu hiyo itatusaidia kuelewa. Sasa twende kwenye Ufunuo uone mfanano huo. Mfanano huo wa kwanza tunausoma. Soma pamoja nami hata kitabu kile cha Ufunuo sura ya 12. Hebu soma ule mstari wa 6.
Lugha inayotajwa hapo. Neno la Mungu linasema. Nasema yule mwanamke akakimbilia nyikani. Akakimbilia nyikani ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu. Na Mungu ili wamlishe huko kwa muda wa siku 1260. Hapo zimetajwa siku 2000 na miangapi? 1260. Eh. Halafu nenda sura ya 11. Sura ya 11, halafu usome mstari wa 5. Hapo anataja mwanamke ameenda nyikani lakini analindwa kwa siku 1260. Soma Danieli Ufunuo sura ya 11 mstari wa 5. Na mtu akitaka kuwadhuru. Akitaka kuwadhuru, moto hutoka katika vinywa vyao. Eh. Na kuwala adui zao. Ndio. Na mtu akitaka kuwadhuru. Aha. Hivyo ndivyo impasavyo kuuawa. Naam. Mstari wa 3. Neno la Mungu linasema. Nasema nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili. Shahidi wangu wawili. Nao watatoa unabii wa siku 1260. Usiku 1260. Mashahidi hali wamevikwa magunia. Wamevikwa magunia, yani mazingira ya kuomboleza. Kula alitumia lugha atawadhoofisha. Hapa anasema wamevikwa magunia. Wanaomboleza. Sasa Ufunuo sura ya 15 inatueleza kitu kingine. Soma ule mstari wa 5. Ufunuo sura ya 13 sio 15. Ufunuo sura ya 13 na ule mstari wa 5. Angalia anachoeleza hapa. Neno la Mungu linasema. Linasema naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu. Makuu ya makufuru. Ya makufuru. Akapewa uwezo wa kufanya kazi yake. Eh. Miezi 42. Miezi 40 na mingapi? Na miwili. Na miwili. Tumeona siku 1260. Tumeona miezi 40 na mingapi? Na miwili. Na miwili. Sasa hiki kinachotajwa hapa ndicho tunachokiangalia. Ili tujue kile kipindi ambacho kinahusiana na wakati wa mwisho, lazima tuangalie hii miezi 42, lakini pia tuangalie siku 1260. Tuliona kwa Danieli wakati nyakati mbili nusu wakati vinahusu hayo hayo. Na hapo tunaona sura ya 13 inahusu mnyama huyo huyo. Ana sifa zile zile za Danieli sura ya 7. Mfano wa simba, kinywa kama cha simba, mfano wa dubu, ana makucha yake vile vile, ana majina ya makufuru hivyo hivyo. Hiyo ni Ufunuo 13 mstari wa kwanza mpaka 4, utaona yote hayo. Kwa hiyo anapewa kufanya vita. Kule tumeona atawadhoofisha kwa wakati nyakati mbili na nusu wakati. Picha inayotajwa kule ndio inayotajwa huku pia. Ufunuo sura ya 11 na mstari wa 2. Ufunuo 11 mstari wa 2, neno la Mungu linasema. Linasema na behewa iliyo nje ya hekalu. Uiache wala usipime. Kwa nini? Kwa maana mataifa wamepewa hiyo. Wamepewa hiyo behewa iliyoko nje. Nao wataukanyaga mji mtakatifu. Lugha inayotajwa hapa sasa sio kudhoofisha bali kukanyaga mji mtakatifu. Miezi 42. Miezi 42. Kwa hiyo lugha inabadilika, atakudhoofisha, inatoka hapo inakuja kukanyaga mji mtakatifu, inakuja watavaa magunia, inakuja mwanamke atakimbilia nyikani. Nyikani penye dhiki, magunia, maombolezo, kanyaga ni yale yale. Kipindi ni hicho hicho. Kinatajwa hivyo. Soma pamoja nami katika Ufunuo sura ya 12, halafu usome mstari wa 14. Neno la Mungu linasema. Linasema mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai. Ya tai yule mkubwa. Eh, ili aruke. Aruke. Aende zake nyikani. Aende huko huko porini. Hata mahali pake. Ndio. Hapo alishwapo. Hapo alishwapo kwa wakati. Kwa wakati. Na nyakati mbili. Nyakati mbili. Na nusu ya wakati. Na nusu ya wakati. Mbali. Na joka huyo yule. Kwa hiyo ukiona ule mstari wa 6 hasemi wakati, nyakati mbili, na nusu wakati. Anatumia neno siku 1260. Lakini vinahusiana nini? Vinahusiana tu na wakati, nyakati mbili, na nusu wakati. Huo ni mstari wa 14. Lakini pia tukaona katika Ufunuo 15 na ule mstari wa 5, 13 mstari wa 5, anataja miezi 42. Huyo huyo mnyama huyo.
atashughulika kwa miezi 42. Na tumeiona Ufunuo 11 mstari wa 2, tukaona pia siku katika ule mstari wa 5. Sasa nini maana yake? Lugha ya Danieli sura ile ya 7 ule mstari wa 25, wakati nyakati mbili na nusu wakati ikarudiwa tena na Danieli sura ya 12 mstari ule wa 7. Yaani siku hizo za hayo maono yanakuja kutimia baada ya wakati nyakati mbili na nusu wakati. Tukaenda Ufunuo 12 mstari wa 14, mwanamke kule alitumia watai watakatifu wake. Hapa naleta picha ya mwanamke anayetafutwa ateswe na joka, akakimbilia polini nyikani ili wamulishe huko kwa wakati nyakati mbili na nusu wakati. Tukapewa tafsiri yake katika ile sura ya 11 mstari wa 2, tukaambiwa ni sawa na miezi 42. Tukapewa ufafanuzi wake tena katika ile Ufunuo sura ya 13 na ule mstari wa 5, siku ama miezi, na mstari wa Ufunuo sura ya 11 mstari wa 2. Hiyo ina maana hivi, kipindi cha wakati nyakati mbili na nusu wakati ni sawa sawa na miezi 42, ni sawa sawa na siku 1260. Watakatifu watadhoofishwa, mji mtakatifu utakanyagwa, watafikwa magunia, mwanamke atakuwa nyikani. Ikiwa ndivyo, lazima tujue, tumeshajua, lakini hata ukifanya mahesabu, katika wakati ni moja, nyakati mbili ni ngapi? Nusu wakati ni nusu nini? Hiyo ni sawa na tatu na nusu. Lakini hiyo tatu na nusu ndiyo ambayo ni miaka, kwa sababu neno idani lililotumika pale linamaanisha mwaka. Wakati mwaka, nyakati mbili miaka miwili, nusu wakati nusu mwaka. Kwa hiyo moja mwaka, mbili ni miaka, nusu ya mwaka inakupatia ni miaka mitatu na miezi mingapi? Sita. Ah, miezi sita. Hey, nyamanoro, shida nimeingia kwenye hesabu, kesi hiyo nipata jana imekuja. Ni miaka mitatu na miezi mingapi? Sita. Ninaenda ya yote kwa sababu wewe na mimi tumeishi wakati huu, na Mungu amekusudia ufahamu. Mwenye niambie ndugu zangu wapendwa, jiweke mazingira ya kufahamu. Jiweke mazingira ya kufahamu. Amina. Huu sio ujumbe wa kinasemba, wala sio ujumbe wa kinasengiyuva, wala sio ujumbe wa mtu yeyote. Ni kila aminie. Usibaki na mawazo ya kwamba oh, mimi sijajaliwa kuelewa unabii, yani ni unabii hata sielewe kitu mwenzangu. Wewe hakuna muujiza hapo. Mungu ameandika uelewe. Jambo la pili, ikiwa idadi ni mwaka, tumeshapata miaka mitatu na nusu, ambalo unahitaji kuelewa ni hili. Danieli anaandika kwa mujibu wa kalenda ya Kiebrania. Kalenda ya Kiebrania, mwezi una siku 30. Hiyo ni pointi ya kuandika, usiipoteze. Miezi yetu hii ni kalenda ya Gregori. Kuna mwezi wa pili mara siku 28, kuna mwezi wa pili mara siku 29, kuna mwezi wa Juni mara siku 30, mwezi wa Julai, Disemba siku 31. Kwa hiyo kuna badiliko la siku. Kalenda ya Kiebrania, mwezi una siku 30. Danieli wakati anaandika hajaandika kwa kalenda ya Kigregori, ameandika kwa kalenda ya Kiebrania. Kwa hiyo kama ni wakati nyakati mbili na nusu wakati, miaka mitatu na nusu, tuibadilishe miezi tuione. Mwaka mmoja una miezi mingapi? 12. 12. Weka hapo 12. Nyakati mbili ni miaka miwili. Hapo miaka miwili ni miezi mingapi? 24. Weka hapo pembeni. Haya, nusu wakati ni nusu mwaka, ambayo ni miezi mingapi? Sita.
Sasa tunajumulisha mwaka, wakati wa kwanza miezi 10 mingapi? 12. Jumulisha nyakati mbili miezi 20 mingapi? 24. Jumulisha nusu wakati, nusu mwaka, miezi mingapi? 6. Kwa hiyo ni 12 jumulisha 24 jumulisha 6. Toa hesabu na wewe. 42. Imekupatikana 40 ngapi? 42. Imepatikana 40 ngapi? 42. Mmeona imekubaliana na ufunuo? Mmeona imekubaliana na ufunuo? Ndio. Ndio hizo. Nyakati 3 na nusu ni miezi 42. Haya, tunakuja tena siku katika mwezi ya kalenda ya Kiebrania ni siku 30 kwa kila mwezi. Sasa hapa kidogo tuzidishe. Kwa sababu tuna miezi 40 ngapi? Miezi 42. Msomaji uto tunaenda sambamba. Unajua hesabu hii? Hesabu. Miezi 42. Inawezekana wanaelewa hesabu vizuri lakini hawasemi. Usijua aliwazuia wasiseme? Pasa sengi uva aliwazuia? Tuna miezi 40 ngapi? Na miwili. Na kila mwezi ni siku ngapi? 30. Sasa zidisha 42 mara 30. 1200 na ngapi? Na 60. Ndio maana tumesoma hizo siku kwenye ufunuo. Tukasoma hiyo miezi kwenye ufunuo. Tukasoma wakati nusu, wakati nyakati mbili nusu wakati kwenye ufunuo. Ndio lugha ile ile ya Danieli 7:25. Danieli 12 mstari wa 7. Na vyote hivyo vivyo vinahusu wakati wa mwisho. Sasa tunakuja tuna siku 1260. Kwa mujibu wa Biblia, Hesabu 14 mstari wa 34. Ezekieli 4 mstari wa 6. Amesema hivi, siku moja ni sawa na mwaka. Kwa hiyo kama tuna siku 1260, hivyo tuna miaka 1200 na ngapi? Na 60. Pointi ya 4. Tunaenda pointi ya 4. Inaanzia wapi kuhesabika? Rudi tena katika Danieli sura ya 7. Soma ule mstari wa 25. Danieli sura ya 7 mstari wa 25. Neno la Mungu linasema. Linasema naye atanena maneno kinyume chake aliye juu. Soma mstari ule wa 24. Acha wa 25. Na habari za zile pembe 10. Pembe 10 katika ufalme huo. Wataondoka wafalme 10. Ndio. Na mwingine ataondoka baada ya hao. Ndio. Naye atakuwa mbali na hao wa kwanza. Ndio. Naye atawashusha wafalme watatu. Komea hapo. Hii pembe ndogo wakati yenyewe inazuka inakuja kwenye utawala inaangusha pembe ngapi? Inaangusha pembe ngapi? Tatu. Tatu. Na hivyo ndipo tunajua tumeshajua wakati utawala huu wa kidini unainuka dini ya Kirumi. Nisikilize, iliangusha pembe tatu na historia imezitaja bayana. Imetaja pembe ya kwanza ni Waheruri, kataja pembe ya tatu ni Wavandali, ikataja pembe ya nne ni Wathrogoth. Waheruri iliangushwa mwaka wa 493 baada ya Yesu. Waheruri hao 493 baada ya Yesu. Waliofuata ni Wavandali. Wavandali waliangushwa mwaka wa 534 baada ya Yesu. 534 baada ya Yesu. Hao ni Wavandali. Wathrogothi wakaangushwa mwaka wa 538. Na baada ya Wathrogothi, Rumi ya Kikristo ikaenda kireleni, ikatwaa madaraka ya serikali na ikatwaa madaraka ya kidini. Ndipo tesa ya Ukristo
ikaingia. Kabla ya hapo Ukristo ulikuwa unateswa na Wayahudi, unateswa na Rumi ya kiserikali, kuanzia mfalme Nero, nenda mfalme Diocletian, nenda mfalme Domitian, walikuwa wanatesa Ukristo. Lakini kuanzia mwaka wa 538 Ukristo unatesa wa Kristo. Yani vita ikahama, badala ya kuteswa na serikali za kipagani, sasa ni kanisa linatesa wa Kristo. 538 ndipo naambiwa watakapo kwisha zivunja nguvu za wateule, watakapo kwisha kanyaga mji wa Yerusalemu, mwanamke atakuwa nyikani, atadhofishwa watakatifu wake aliyo juu. Hiyo ndio ruge inayotajwa wakati dini ilipotesa waaminifu. Baada ya kipindi hicho ndipo sasa tunaona alipoanguka wa Theogothi 538. Baada ya kipindi hicho Gabriel alimwambia Danieli, baada ya wakati nyakati mbili na nusu wakati, ndipo muda wa wakati wa mwisho unafika. Aha, safi. Tumeshajua mwanzo wa kuinuka kwa mateso yaliyoongozwa na kanisa la Rumi ni lini? 538. Sasa ndipo kwa kuwa ni baada ya Yesu, tunajumulisha nini? Kipindi cha wakati, nyakati mbili na nusu wakati, yani miezi 42 ambayo ni sawa na siku 1260 ambayo ni miaka 1260. Kwa hiyo mamlaka ya kutesa, ya kudhoofisha, ya kukanyaga, ya kuvunja nguvu za wateule iliwekwa ndani ya miaka 1260. Na kwa kuwa ilianza baada ya anguko la Theogothi mwaka 538, hivyo tunajumulisha 1260. Fanya hesabu. Kwa kuwa tuna 538 jumulisha 1260, tunachukua 8 ongeza 0 ni ngapi? Ni 8. Tunachukua 3, maana kule ni 538. Tunachukua 3 jumulisha hapa tu 1260, jumulisha 6. 3 ongeza 6 ni ngapi? 9. Kule tumebaki na 5, huku chini tumebaki na 2. Maana kwetu tuna 538, huku tuna 1260. Kwa hiyo tunachukua 5 ongeza 2 ni ngapi? 7. 7. Kule tumeishiwa kwa juu, huku tumebaki na 1, tunashusha 1. Kwa hiyo tunapata jumla 1790 na ngapi? Na 8. Na 8. Hapa ndipo alipoomba Danieli ajue habari za siku 2300, akaambiwa ni mambo ya wakati wa mwisho, yanaanza wakati wa mwisho. Kisha akamweleza wakati huo wa mwisho unafuata baada ya kipindi cha wakati, nyakati mbili na nusu wakati, ni mateso ya kidini. Kipindi hicho kinaanza 538 na kinaisha 1798. Kinapofika mwisho, wakati wa mwisho unaanza. Kwa hiyo unabii wa siku 2300, patakatifu patatakaswa, ni kipindi cha utakaso tangu wakati wa mwisho. Usisahau kimeitwa wakati wa mwisho. Na ndio maana ile Danieli sura ya 12 mstari wa 10 Biblia inasemaje, msomaji? Hicho ni kipindi ambacho Biblia inaeleza kuanzia wakati wa mwisho, mtazamo wa Mungu kwa ulimwengu ni huu.
Danieli 12 na mstari wa 10, Biblia inasema nini hapo? Neno la Mungu linasema. Yasema wengi watajitakasa. Watajitakasa wachache. Wengi. Wengi watajitakasa na kujifanya weupe. Wengi watajitakasa na kuwa weupe na kusafika. Na watasafika uchafu wao. Bali wabaya. Wabaya watatenda mabaya. Wataendelea kutenda mabaya. Wala hataelewa mtu mbaya wao yote. Mtu mbaya hataelewa. Bali wao walio na hekima. Walio na hekima ndio watakaoelewa. Hao wataelewa. Tunaishi kipindi cha mambo makubwa mawili yanayoendelea. Wakati Mikaeli amesimama kwa mujibu wa Danieli 12 mstari wa kwanza. Yaani hayo yanafanyika wakati Mikaeli jamadari mkuu amesimama. Anasimama kwa lipi? Patakatifu pakisafishwa. Kumbe maana ya kutakaswa patakatifu ni nini? Watu wengi watajitakasa. Anachosema ni nini? Kabla hatujapeleka ujumbe wa saa ya hukumu, ujumbe wenyewe ni huu: jitakaseni, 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 maana Mikaeli amesimama. Na hivyo maana yake ni ipi? Kabla watu hawajaenda na ujumbe huo, lazima wao pia wawe wametakaswa. Amen. Siku zote Mungu hajawahi tuma watu ambao hajawatakasa. Lazima anawatakasa kwanza, ndipo anawatuma. Hivyo ndivyo alifanya kwa Musa: fua viatu vyako. Hiyo ni Kutoka 3 mstari wa 5 na 6. Ndivyo alivyofanya kwa Yoshua. Akasema jitakaseni, maana kesho Bwana atafanya mambo makubwa. Hiyo ndio Yoshua sura ile ya 6. Bwana anakwenda kufanya. Lakini ndivyo alivyofanya kwa nabii Isaya, kabla hajasema ni mtume nani naye ndani atakayekwenda kwa ajili yetu. Kwanza kabla hajasema nitume mimi, Biblia inasema alipoona mfalme ameketi kwenye kiti cha enzi, pindo lake limejaa hekalu na utukufu wake, maserafi wakiimba, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, ndipo akaona dhambi yake. Akasema ole wangu mimi, nina mdomo michafu na ninakaa na watu wenye midomo michafu. Yesu alieleza maana ya midomo michafu, akasema kijazacho ndani ya moyo ndicho kinachosemwa. Maana yake ni nini? Midomo michafu iliwakilisha dhambi maishani mwake. Na huyu Isaya akalia. Biblia inasema yule serafi mmoja akaenda kwenye madhabahu ya kufukiza uvumba, akachukua koreo, akachukua kaa, akampiga kwenye kinywa, kisha akamwambia, tazama kwa kaa hili uovu wako umeondolewa na dhambi yako imefunikwa. Ndipo sauti ikafuata, ni mtume nani? Mungu hawezi kutuma bila kwanza utakaso. Amina. Hata nabii Yeremia ile sura ya kwanza mstari wa 5, kabla hujaumbwa nalikujua, kabla hujazaliwa nalikutakasa, nimekutuma uende kwa mataifa. Hawezi kutuma waovu. Hatumi watu wenye dhambi, anawatakasa kwanza ndipo awatume ulimwenguni. Na hiyo ndio ombi la Yesu katika Injili ya Yohana sura ile ya 17 mstari wa 17, uwatakase kwa ile nini? Kweli. Kweli neno lako ndio nini? Kweli. Mtakasaji ni Mungu, anatumia neno. Ndipo sasa Yesu akawaambia, hebu soma Yohana 17, tunapoelekea mwisho sasa. Yohana 17 soma mstari wa 17 mpaka mstari wa 19. Angalia Yesu anachokisema hapa. Soma Yohana 17 mstari wa 17 mpaka 19. Mpaka 19. Uwatakase kwa ile kweli. Takasa watu hawa kwa ile kweli. Neno lako ndio kweli. Neno ndio kweli. Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni. Kama Yesu alivyotuma ulimwenguni. Nami vivyo hivyo. Aha. Naliwatuma hao ulimwenguni. Ninawatuma hao ulimwenguni. Kwa ajili ya hao. Na kwa ajili ya hawa. Najiweka wakfu mwenyewe. Najitakasa mwenyewe. Ili na hao. Watakaswe katika kweli. Watakaswe katika kweli. Tukichukia kweli, tumekosa kutakaswa. Mungu anatumia kweli kuwatakasa watu. Hawezi kutuma ambao hajawatakasa. Wanafunzi hawajatumwa ulimwenguni, hawajatakaswa kwanza. Na Yesu anawaambia kwa ajili yenu
ninajiweka wakfu mimi mwenyewe. Tutakuja kuangalia sehemu ya pili ya jioni ya somo hili. Utakaso, hiyo ndio wakati wa mwisho. Tunaposema nitakwenda na ujumbe wa saa ya hukumu, maana yake ni hivi, huwezi kwenda haujawa na sifa ya nani anakwenda mbele za macho ya mbingu paka utakaswe. Paka utakaswe. Na utakaso umekusudiwa kwenye mikutano hii. Vinginevyo itabaki kuwa pambio. Hakuna mtu atapeleka ujumbe huu wa saa ya hukumu wakati ni mchafu maishani mwake. Anachosema ni nini? Yesu hajawahi kuwakilishwa na waovu. Hajawahi kuamini watu wanaocheza na dhambi wapeleke ujumbe. Hawezi kukutuma kwa mke wako ikiwa wewe ni mchafu. Hawezi kukutuma kwa mume wako ikiwa dhambi iko ndani yangu. Hata kutuma kwa watoto, hata kutuma kwa wazazi, ila utajipeleka mwenyewe mpaka kwanza atutakase. Hata tutuma kwa wale tunaoishi nao mpaka atutakase. Hata tutuma kwa wale ambao tunafanya nao kazi na biashara tunaolima nao mpaka atutakase. Anachosema ni hivi, huu ni ujumbe ambao ni serious, ni wa makini. Unaposema ninapeleka ujumbe wa saa ya hukumu, maana yake njoo kwanza nikutakase. Jiondoe katika maisha ya dhambi, nikutenge na dhambi, ndipo ufae kwenda na ujumbe wa hukumu. Mchana huu wa leo ambao wanasema Yesu tusatakase katika maisha yetu ili tuwe na sifa, nitakwenda. Hatupeleki maneno, tunapeleka tabia yake aliye mtakatifu. Hatupeleki kwa kuwa tunahubiri na kufanya vile. Yesu ana mpango wa kutufanya kuwa wasafi. Usisahau Gabrieli alimwambia Danieli, wengi watajitakasa. Haleluya. Ikiwa utaacha kujitakasa, usifikiri watu wote wako hivyo. Biblia inasema ni wengi watajitakasa. Ukicheza na dhambi, ujue ya kwamba ni wewe mwenyewe. Wengi wanajitakasa. Amen. Na kusafika. Kuchagua kuwa kwenye hilo kundi. Jiweke mikononi mwa Yesu. Utimize unabii wa wale wanaojitakasa. Kama hatuwezi kujitakasa, tutakuwa upande wa kundi jingine. Na kutimiza unabii huu, wabaya hawataelewa. Wataendelea na dhambi. Wakama vile hawana habari, kumbe ni wakati wa mwisho. Kuna wito mbele yetu mchana wa leo. Yesu anataka tutume. Kigezo na masharti ni hiki: jitakaseni. Na kwa ajili yetu aliwaambia wanafunzi, najiweka wakfu mwenyewe. Ikiwa moyoni mwako unaona kabisa ninahitaji na mimi kuwa sehemu ya kundi la wanaotimiza unabii huu kwa kujitakasa, simama pale ulipo. Sehemu ya pili ya somo hili itatueleza uharaka wake, sense of urgency, hisia za haraka. Itatusaidia nini maana ya kusema ututakase. Mungu wetu anataka atutakase. Daktari, njoo uweze kuomba. Njoo uombe kwa ajili yetu sote. Nitakwenda na ujumbe wa saa ya hukumu. Ninaenda tu ikiwa amenitakasa. Vinginevyo sitakuwa na yeye. Hatufanyiki kama radio cassette. Anatutaka tuwe watoto wake kabisa, wasio na hila kwenye vinywa vyao, wasafi katika uhusiano wao na Mungu. Hao ndio anawatuma waende. Jiweke hivyo na Bwana atutendee mapenzi yake. Basi tufumbe macho tuombe. Mtakatifu, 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 Mungu Mwenyezi, Baba wa milele, Muumbaji wa mbingu na nchi, Mtawala wa mbingu na dunia,
Kristo wa neema yote, tunakuja mbele zako mchana huu leo kwa maana tumesikia sauti yako. Unatujua kabla mimba zetu hazijatungwa kwa mama zetu, na umetuleta duniani kwa sababu ya kusudi maalum. Tunakuja mbele zako Baba tukinyenyekea, uweze kutusamehe dhambi zetu kwa sababu hatukutambua wakati. Hatujui kesho yetu ikoje, lakini imekupendeza kuishi katika wakati huu ambapo mengi yanatokea, ikiwemo kuona watu wanakufa vifo vya ajabu. Tupatie tafakari hii mchana wa leo, ili ya kwamba tuweze kuzihesabu siku zetu na kutambua ya kwamba wakati umekwisha. Tunanyenyekea mchana huu leo Baba katika siku hii, tukiomba utakaso kutoka kwako. Gusa kila mmoja wetu anayeisikia sauti yako, ambaye anahitaji badiliko katika maisha yake. Wenda sauti hii ikawa imesikika kwa mara ya mwisho siku ya leo kwa mmoja wetu ambaye anatusikiliza kutokea hapa, au ambaye anatufuata kutoka katika mitandao. Mchana huu leo Baba tunaomba uweze kutusamehe dhambi zetu. Na ibada hii na neno hili liweze kuleta badiliko la pekee katika maisha yetu, kutuandaa kwa ajili ya wito mkuu nitakwenda. Kwa namna ya pekee Baba, kuna wengine ambao hawakuweza kufika hapa lakini wangetamani. Huenda ni wagonjwa, movu amewashika huko waliko. Baba, neno hili liweze kufika kwa namna ya pekee hata huko waliko, ili ya kwamba waweze kuja kwako kwa moyo wa toba, wakiamini ya kwamba utawasamehe dhambi zao na kuwafanya viumbe vipya. Endelea kutubariki katika makambi haya, kwani tumeomba na kuamini katika jina la Yesu. Amina.